ambaye pia ni mgeni wetu rasmi leo ndio anaingia. Tumkaribishe aweze kukaa. Nilisema ni makofi, vigeregere na vifijo. Embu nisikie vigeregere na makofi na vifijo. Tunajivunia. Asanteni sana. Karibuni mkae. Mkurugenzi mtendaji, kabla hujaingia, tulikuwa tumepeana somo kwamba atakapoingia mkurugenzi wetu mtendaji tutapiga makofi, vifijo na vigeregere. Kwanza kwa kuwa leo unaingia kama mgeni rasmi. Makofi. Sasa hili la pili litaambatana na vifijo. Lakini kwa kuwa sisi wote tuna shangwe na furaha kwa kuona mwaka mpya. Nilikuwa naongea na Dr. Witz akaniambia, Tuli, sio tu umeuona mwaka mpya lakini with and without COVID tumepitiliza ka target. Anasema namba ziko pale pale, bonus imetulia, mwaka huu utakuwa vizuri. Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdul Majid Musa Nsekela, afisa mkuu biashara wa benki ya CRDB Dr. Joseph Witz, afisa mkuu wa fedha, nafikiri anawakilishwa na Msiba, kaimu afisa mkuu uendeshaji wa benki yoyote anayemwakilisha Bruce Mwile, wakurugenzi wa makao makuu, wakuu wa vitengo wa makao makuu, meneja wa kanda ya mashariki, mameneja wa matawi kutoka kanda ya mashariki, wafanyakazi wenzangu mlioko hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, leo najua kwamba tumepata pia bahati kubwa ya kuwa na influencers wetu, wageni walikwa, habari za asubuhi. Heri ya mwaka mpya. Naomba nirudie tena. Heri ya mwaka mpya. Asanteni sana na asanteni sana kwa kuja. Napenda kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuvusha salama na kuona mwaka mpya wa 2022. Ni mwaka mpya. Ni mwaka wa uchumi kama alivyosema rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na sisi leo tumeanza kazi. Benki ya CRDB ni benki kubwa hapa nchini, lakini pia ni miongoni mwa benki kubwa sana katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ikiwa na kampuni tanzu Burundi na karibuni kule Kongo. Hii ni benki imara iliyojengwa kwenye misingi imara na thabiti toka kuanzishwa kwake mwaka 1996. Ina miaka 25. Ikifika Julai mwaka huu itakuwa na miaka 26. Angekuwa ni kijana tungesema ni kijana rijara. Benki hii ni benki kiongozi na ni benki ambayo chapa yake ni kipenzi na fahari ya Watanzania. Kwa nini? Kwa kuwa benki hii ni kielelezo na mfano wa mafanikio ya sera ya serikali ya uchumi huria na uwezo wa Watanzania kumiliki na kuiongoza kampuni kubwa kama benki yenye kama benki yetu ya CRDB yenye mtandao mkubwa na yenye uwezo na vigezo vyote vya kimataifa. Yaani hapa Msiba akitengeneza hesabu zake ni standard ya kimataifa. Ukiangalia sehemu tuliyokaa nafikiri ni zaidi ya peponi.
Lakini vyote hivi vimefanywa kwa uwezo na uongozi wa Watanzania wenyewe. Kwa hiyo na sisi tuko juu. Benki ya CRDB imekuwa ikiongozwa na kauli mbiu yake benki inayomsikiliza mteja. Yani CRDB Bank, the bank that listens. Ahadi hii ya chapa yetu, ubunifu na daima kuwa ni benki ya kwanza, kuwaweka wateja wetu kwanza, ndio sababu kuu ya mafanikio ya benki yetu kwa miaka mingi, na hii inabebwa na ile mistari yetu mitatu ile, ambayo tunasema progress, siku zote sisi tuko agile, tuko very innovative, stable. Tunasikia watu wanahangaika hangaika, lakini sisi li balance sheet letu limesheheni. Security, hatuna matatizo. Masuka nakwambia system yetu is more than international standard. Yani kila mazawadi yakitoka na Masuka yumo, kwa sababu tuna li stable, li huge, li big, li system linaloweza kutusaidia hapa Tanzania, Burundi, Kongo na kwingine kote kule ambako Abdul Majid Musa Nsekela anataka kutupeleka. Benki ya CRDB katika kutimiza kwa vitendo kauli mbiu yake imekuwa ikifanya tafiti na tathmini mbalimbali kwenye chapa yetu ya CRDB Bank brand, kwa kuangalia uimara wetu, huduma zetu na kufanyia kazi maoni tunayopata na tathmini mbalimbali. Tunasikiliza na tunatenda. We listen and act. We don't just listen and we act. And today we are giving them the feedback wateja wetu kwamba tunayafanyia kazi yale ambayo wametuambia na tathmini tulizozifanya. Kwa hiyo viongozi wangu na wageni waalikwa, kwa furaha kubwa sana napenda kusema kuwa tafiti na tathmini zimeonyesha kwanza kuwa chapa yetu ni imara, inajulikana na kuaminika na kuaminiwa hapa nyumbani na nje ya nchi. Nafikiri wote tumeona hata tulipoenda Burundi jinsi benki yetu kwa kuwa ni chapa kubwa ilivyopokelewa Burundi. Tuwapigie makofi wenzetu wa Burundi. Lakini hivi karibuni mkurugenzi mtendaji akiambatana na mwenyekiti wetu wa bodi walienda Kongo. Yani Kongo wanatusubiri kwa bashasha na vigeregere. Ikifika Mei, andaeni magauni mapya. Mbali ya hivyo, chapa hii inaaminiwa na serikali na kuwa ni mbia mkubwa katika mchango wa kujenga uchumi wa nchi yetu. Lakini pamoja na chapa yetu kwa imara na kupendwa na kujulikana na kuongoza kwa ubunifu wa huduma na bidhaa, tafiti zinaonyesha kwa kuwa Watanzania wanakuwa na kubadilika, kuna mambo machache ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi. Hivyo, uzinduzi wa kampeni hii leo utatusaidia kuyashughulikia hayo mambo ili tuweze kuijenga zaidi brandi yetu. Kwa hiyo, uzinduzi wa leo unalenga kwanza kutoa elimu juu ya huduma na bidhaa za benki yetu kwa Watanzania, kuongeza uwiano wa muonekano wa chapa yetu, kuongeza ubora wa huduma kwa wateja, lakini cha muhimu zaidi na ambacho Dr. Wisi atapenda kukisikia leo ni kuongeza utumiaji wa bidhaa na huduma zetu, yani to increase our product and services uptake. Tunafanya hivi tukitambua kuwa tuna huduma nyingi na bidhaa nyingi bunifu na sio rahisi wateja wetu wakazijua zote. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kuwakumbusha, tunahitaji kuendelea kuwaelimisha na tunahitaji kuendelea kuzionyesha katika soko letu ili watu wengi zaidi waweze kuzifahamu na waweze kuzitumia. Pia lengo la kampeni hii ni kuongeza ufahamu wa chapa za bidhaa yetu, ya bidhaa zetu na huduma zetu kwa wateja ndani na nje, ndani na nje ya Tanzania, au kwa angalau 30%, na kuongeza thamani ya chapa yetu sokoni
ili kuchochea ukuaji wa biashara yetu. Ninaamini kila mmoja wetu atahakikisha kampeni hii tulioipa jina la unachostahili ni inafanikiwa kwa kutoa elimu kwa ndugu, jamaa, marafiki, majirani, kanisani, msikitini, disco, ruksa. Ili kila mtu ajue chapa zetu mbalimbali ili kuweza kujenga chapa yetu kubwa. Nina ombi dogo tu kabla sijamaliza. Ninataka wote tutoe pledge. Hebu wote tunyoshe mkono wa kulia juu. Okay? And you repeat after me. Nitahakikisha. Tuongeze sauti kidogo. Tuonyeshe tunaamini. Nitahakikisha kampeni ya unachostahili ni inafanikiwa. Tujipigie makofi. Sisi wote tumepledge kwamba tutahakikisha kampeni hii inafanikiwa. Sasa muda wote nimekuwa nikizungumzia chapa. Chapa yetu ya benki ya CRDB. Alafu nikaanza kujiuliza. Hivi angekuwa binadamu, chapa hii tungeielezeaje? Nitaomba timu ya marketing mnisaidie. Peter Segeja, CRDB Bank angekuwa ni binadamu, unamwelezeaje? Karibuni. Mimi ni mpole, mvumilivu, mbunifu. Nawathamini sana watu wanaonizunguka. Mimi ni CRDB Bank. Mimi ni mchangamfu, napenda kujichanganya, napenda kushiriki. Mimi ni CRDB Bank. Najali Mungu. Jali muda na thamini uwazi. Nipo tayari kutoa msaada panapohitajika. Mimi ni CRDB Bank. Mimi ni mkongwe, mkubwa, nimetapakaa nchi nzima, Tanzania na Burundi. Mimi ni CRDB Bank. Unachostahili ni benki inayokujali. Mimi ni CRDB Bank na kusikiliza. Asanteni, asanteni sana. Tuwapigie makofi mengi. CRDB Bank ni mpole, ni msikivu na leo anakuletea unachostahili. Naomba kwa heshima na taadhima kwa makofi mengi nimkaribishe mkurugenzi mtendaji. Karibu sana. Ulipo, ulipo, lisie wetu wameongea vizuri sana. Na leo ni siku muhimu
Nimekaa nikisikiliza kwa makini sana maneno mazuri ambayo amekuwa akiongea mkurugenzi wetu wa mawasiliano Tuli, lakini vivyo nikasikiliza kwa karibu wadau kwenye floor. Mmoja akasema yeye ni mkongwe, ametapakaa nchi nzima, lakini mwingine akasema mimi ni msikivu, nasikiliza lakini mimi ni CRDB. Sasa ni leo siku nzuri muhimu kwa sababu ni siku ya tatu ya mwaka mpya, na kweli CRDB tunaanza kwa mfano na tunaonyesha tuko tayari. Nianze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye baraka nyingi, kwa kutupa afya njema sote wana CRDB na Watanzania wote kuona mwaka 2022. Tulipo wote tujipongeze na kumshukuru Mungu. Mwaka jana ulikuwa mwaka pia mwenye changamoto. Wapo wengi hawakufika 22. Sisi tumefika. Hatuna budi kushukuru. Lakini tumefika kwa kishindo. Nimemsikia DC akinongona kwamba mambo ni mazuri. Namuona Chief Commercial Officer wetu Dr. Witz, lakini namuona mkurugenzi wetu mkuu wa fedha Bwana Sheka Nabo akitabasamu sana, inaonyesha dhahiri kwamba amefunga mwaka vizuri. Akiwa kwa karibu kabisa na mkurugenzi wetu wa hazina Bwana Ngusaro, lakini na beki mkabaji Bwana Msiba akiwa amekaa mbele, kuonyesha jinsi gani wanavyosimamia vizuri. Lakini na nyote ambao wamehudhuria pamoja na wenzetu ambao wanatufuatilia kwa njia ya kidijitali, nisemeni karibu sana kwenye ukumbi wetu mzuri sana. Hadisi ametueleza kwamba ni huu ukumbi ni wa kimataifa. Hatuna budi kushangilia na kujivunia kwamba ni sisi pekee nchini Tanzania, benki pekee yenye ukumbi mzuri kama huu. Kofi makubwa tafadhali. Lakini chukua fursa hii kuwashukuru na kuwakaribisha sana waandishi wa habari. Hawa ni wadau wetu wakubwa sana kwa miaka zote. Na kwa leo ningependa mzingatie sana neno moja hilo. Inasema tumekusoma. Najua nyinyi kwa sababu ni waandishi wa habari, mnajua jinsi gani ya kulichambua, kulinyanyambua na kulipanua kiupana, kulipa maana halisi ya nini maana yetu. Nasema karibuni sana kwenye ukumbi wetu. Lakini vile vile hata sisi tumewasoma. Na tunajua mnataji nini. Lakini nyinyi mmesoma zaidi, mnajua Watanzania wanataka nini kutoka ndani ya benki yetu ya CRDB. Nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru sana idara ya marketing kwa kuandaa shughuli nzima na wadau wote waliohusika kuifanya iwe siku nzuri ya leo, lakini ikionyesha utayari wa timu yetu ya CRDB family kupambana kiukweli kweli mwaka huu kwa nia moja tu ya kumfikia mteja na kumpa anachostahili. Sasa leo hii
unaposikia tumekusoma sisi vijana wa milenio tunaelewa haraka lakini wazee wetu wanasema umenisomaje bwana sasa sisi kama alivyosema DCA tuna kauli mbiu inasema benki inayosikiliza lakini sio kusikiliza tu ni benki inayosikiliza na inayokuwa tayari kutekeleza lakini katika kusikiliza kuna haja ya kutafuta taarifa hizo kwa undani zaidi timu yetu imefanya kazi kubwa ya kuzunguka nchi nzima kukutana na wateja mbalimbali zaidi ya 1000 na kitu kuongea nao mmoja mmoja kusema nini unahitaji kutoka CRDB maki tumesema ni benki kongwe tuna miaka 25 miaka 25 ambayo tumekuwa katika utoa huduma wa huduma zetu yako mengi tumeyafanya wako wengi tumewafikia lakini wako wengi vile vile hajawafikia na tunajua mahitaji ya mteja mmoja mmoja yanatofautiana na ni vizuri kila mmoja apate anachostahili kwa kufanya hivyo timu yetu ikafanya survey ya kuongea na mteja mmoja mmoja mtaani zaidi ya 1000 kujua nini wanachohitaji na ndio maana tunasema tumesha kusoma na leo hii tunapokutana hapa tuna lengo moja kubwa sana tumesema kutoa huduma ni moja lakini kutoa huduma anayotaka mimi ni tofauti lazima unijue. Sasa kazi hiyo tumeifanya. Lakini tumekuwepo kwenye kutoa huduma tukiwa na malengo mbalimbali. Kwanza, CRDB ni benki kubwa nchini ambayo imejitawanya nchi nzima. Lakini tumekwenda nje ya nchi kwa maana ya Burundi na mwaka huu tutakuwa ndani ya Congo DRC tukitoa huduma za kibenki. Nini maana yake? Tunaposema benki kubwa, hatuwezi kuwa wakubwa bila kuwa karibu na wateja. Hatuwezi kuwa wakubwa bila kujua mahitaji ya wateja. Hatuwezi kuwa wakubwa bila kuwa wabunifu. Hivyo, tumeendelea kuwa na sera yetu mahususi ya siku zote kuwa benki yenye ubunifu kulingana na mahitaji ya mteja. Lakini la pili, tunafahamu benki yetu kiangalia karibu tunapasa CRDB family sisi wenyewe kama wana familia CRDB directly tuko zaidi ya 3600 wafanya kazi lakini kila mmoja ana familia nyuma yake kubwa kwa tayari ni familia kubwa lakini tunafahamu kwa kufikia mteja mmoja mmoja tunamuinua binafsi lakini tunajenga uchumi kwa tuna imani kubwa tukifanya vizuri kiwafikia wa Tanzania, tukiapa wakanacho kihitaji, sio tu, tutakuwa tumekuza mmoja mmoja, bali, tutakuwa tumekuza uchumi wa nchi na kuleta tija katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini jambo la pili ambao ni kubwa, tunaimani ili mkue, mara nyingi wanasema, kwamba, ukitaka kwenda haraka, nenda peke yako, ukitaka kufika mbali, tuna imani kwa kumsikiza mteja mmoja mmoja kulingana na mahitaji yake mdogo wakati na mkubwa tutakuwa tumewafikia wote yote that means we'll have inclusive growth ambapo kila mmoja wetu Tanzania atakuwa amepata huduma za benki yetu sasa pamoja na maboresho hayo tuna imani kwamba ubunifu ndio lengo kubwa na wamesema benki yetu imekupa kwa miaka 26 almost. Lakini katika miaka 26 benki imekuwa ya kwanza karibu kila huduma. Kwa sababu tumekuwa wabunifu wa huduma tunazotoa. Lakini tumekuwa wabunifu ya njia ya utoaji huduma zetu. Mnafahamu ili huduma zimfikie Mtanzania lazima twende
alipo. Tuna msemo wetu unasema ulipo tupo. Ulipo tupo. Na msemo mwingine unasema benki nayo msikiliza mteja. Kwa kufanya hivyo tumejitahidi sana kusambaza matawi nchi nzima. Conventional banking. Na tunaongoza katika Tanzania kuwa na matawi mengi nchi nzima. Lakini tunafahamu kwamba ubunifu ni jambo bora, ni jambo muhimu. Tanzania ni kubwa. Mwaka 2008 ilikuwa ni benki ya kwanza nchini kuanzisha matawi yanayotembea, ikiwa na nia moja kubwa kuwafikia Watanzania vijijini, kwenda maeneo ambako branch zetu hazijafika. Nadhani nimeona magari yakiwa yanatembea kule kule vijijini. Na wazee wetu wengi wamepata huduma za kibenki kwa kutunza fedha zao, lakini vile vile kwa kuweza kufungua amana za vijana wao kule kule walipo vijijini. Na hii imetusaidia kwa sababu benki inayotembea yanakwenda maeneo ambayo hakuna aliyefika. Tunapokaa kwa muda tunaona umuhimu wa kuweka tawi. Lakini jambo lingine kubwa, wote mnafahamu huduma za kidijitali nchini zimeanza zamani. Lakini nani alianza nazo? Alianzisha huduma hii ni benki ya CRDB kwa kuanza na huduma yetu ya Tembo Card. Nikimwangalia mwandishi ndugu yangu pale alikuwa na kitabu cha passbook by that time. Alikuwa inawezekana akawa wa kwanza kuichana kuja CRDB kufungua account ili apate Tembo Card. Na hii ilikuwa ni mwaka 2002. Kwa imekuwa ni benki ambayo kila mwaka inafanya ubunifu. Lakini ubunifu ulioendelevu. Tumetoa huduma za sim banking. Simu ya mkononi. Simu ya mkononi imeanza huduma 2011. Benki ya kwanza. Lakini faraja kubwa sana, kwa sababu innovation is a continuous process. Tunajivunia sasa hivi kwamba sim banking is the best in town, best in the world as we speak. Imeweza kutoa huduma za kawaida, lakini sasa inamwezesha mteja kufungua akaunti popote alipo. Nini maana yake? Wapo Watanzania wengi ambao walikuwa wanasafiri mwendo mrefu sana wakitegemea kupata huduma za kibenki. Hawana sababu tena ya kufanya hivyo. Sasa hivi wanapata huduma zao kupitia CRDB sim banking na wanafanya miamala pale walipo. Na tunafahamu kutokana changamoto zilizoko nchini na kauli yetu mbio inasema ulipo tupo, tulikuja na huduma ya wakala, CRDB wakala, kikiwa wa kwanza kuhakikisha huduma zinamfikia Mtanzania mtaani kwake. Ukishapata huduma ya sim banking, naanza kupita eneo la kupata huduma hizo. Najivunia mwaka 2013 CRDB ilikuwa ya kwanza kuanzisha huduma hiyo. Lakini kizuri zaidi, tumeendelea kuboresha huduma hiyo. Hadi sasa tunao mawakala zaidi ya 22 nchi nzima wenye uwezo wa kupokea na kuweka, wenye uwezo wa kufanya malipo mbalimbali, lakini wenye uwezo wa kufungua akaunti za wateja kule walipo. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani tumejiandaa ili kumfikia mteja. Pamoja na hayo, hatukusita kuendelea kujiuliza, kukutana na wateja wetu, nini tufanye zaidi? Nini tufanye zaidi? Pamoja na ubunifu ambao tumekuwa nao. Ubunifu wa huduma ni sehemu moja. Lakini uko ubunifu wa kuwafanya wateja watoke kwenye hatua moja kwenye hatua nyingine. Hatua moja kwenda hatua nyingine.
Moja, tunafahamu nchini Tanzania kuna wafanyabiashara wa aina mbalimbali. Wako wafanyabiashara wadogo wanaoanza leo. Wako wafanyabiashara ambao ni mama ntilie wenye mitaji midogo. Wako wafanyabiashara ambao ni machinga wanaotembea barabarani. Lakini wako wafanyabiashara ambao wana maduka tayari Kariakoo na maeneo mengine. Na wako wafanyabiashara ambao kazi yao wanaleta biashara kubwa kutoka nje kuleta nchini. Na wapo wafanyabiashara ambao mazao yao wanapeleka nje ya nchi. Lakini wapo wafanyabiashara wakubwa ambao tayari wameanzisha viwanda. Niseme kabisa kwa kuendelea kuongea na mteja wetu mmoja mmoja, benki yetu imeendelea kuwa bunifu kwa bidhaa moja baada nyingine katika uwezeshaji wa mikopo, uwekezaji, ulipaji mbalimbali wa kimataifa ili kuwafanya Watanzania wapate huduma nzuri za kibenki. Ninafarijika kusema kwamba hadi sasa karibu kila kiwanda unachokiona nchini, karibu kila kiwanda unachokiona nchini kimewezeshwa na CRDB. Nafarijika kila machinga unayemwona mtaani kwa asilimia kubwa kawezeshwa na CRDB kwa huduma ya kidijitali ya kujikopesha mwenyewe. Lakini nafurahia kila mwenye duka dogo dogo mtaani unayemwona leo amewezeshwa kwa njia moja na CRDB duka lake kuwa kutoka moja kwa mbili na kwa kubwa. Nia yetu kama CRDB, ambayo ni kwa nini tumeanza leo, kwa sababu mwaka uchelewi. Leo ni tarehe 3, lazima tuwahudumie Watanzania na tuwape wanachostahili. Ndio maana tukasema tumewasoma. Na katika eneo hili la utoaji mikopo mbalimbali, uwezeshaji mbalimbali, tunasema yajayo yanafurahisha, kwa sababu Watanzania wengi hivi karibuni wataanza kufurahia huduma zetu. Watapata mikopo nafuu yenye gharama nafuu, riba nafuu, hajawahi kutokea katika soko la Tanzania. Kwa niseme tu leo ni mwanzo wa kutoa habari njema. Nategemea katika wiki zijazo, kuanzia wiki ijayo, habari nyingine njema itajitokeza kuwafikia Watanzania ili wote waweze kufaidika na huduma zetu za hapa CRDB. Lakini jambo kubwa tuseme, benki yetu ni benki ambayo inamhudumia Mtanzania mmoja mmoja. Lakini ni benki inayoleta chachu ya maendeleo ya uchumi wa Tanzania. Na ni benki ambayo inahakikisha sera nzuri, mipango mipana ya serikali inaendelea kuiwa karibu nayo ili kuleta tija katika mnyororo wa thamani wa miradi hiyo. Infrastructure projects. Sisi kama CRDB tunajivunia na tunatoa ahadi yetu kama benki inayostahili inayomsikiza mteja kwamba miradi mikubwa ya serikali inayowagusa Watanzania mmoja baada ya mwingine, sisi tumekuwa ni wadau wakubwa kuhakikisha kwamba tunajenga mnyororo wa thamani. Kila mwenye kutoa huduma ndani ya mali huo anawezeshwa, awe ni muuza nyama, awe ni muuza kuku, awe ni muuza mchicha, kwa mikataba yao hiyo hiyo tumekuwa tukawezesha. Na nichukue fursa hii kwanza kabisa niungane na Watanzania wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote ni mashahidi, nadhani wiki iliyopita tumeona ukisainiwa mkataba mkubwa wa SGR. Tulikuwa tunajua SGR imetoka Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, Morogoro Makutupola, Isaka Mwanza. Sasa tumeambiwa Makutupola Tabora, change ipo. Ni mradi mkubwa, lakini mradi ambao utaleta tija kubwa sana kwa Watanzania. Watanzania wengi watafanya biashara. Ni waahidi tu sisi benki yetu tuna huduma zote zinazostahili kuwawezesha wakandarasi, wasambaza vyakula, kupata mitaji ili kutimiza wajibu
wa mikataba yao. Niwahakikishie hilo kwa benki yetu ya CRDB itakuwa karibu na wao kuhakikisha miradi hiyo inaendelea vizuri. Lakini jambo lingine kubwa ambalo ni muhimu sana. Unapofanya biashara, always think about sustainability, environmental friendly, na uvizingatie masuala mazima ya climate change. Nijivunie kabisa kwamba benki yetu ya CRDB ndo benki iliyofanyia usaili au kusajiliwa na Green Climate Fund kama the national accredited entity ya CRDB, ambayo inasimamia miradi yote inayojali mazingira ya tabia nchi na ambayo inazingatia mazingira. Lakini najivunia zaidi, ndio maana nikasema habari njema imeanza sasa. Mwaka jana mtakuwa mmeona benki yetu ipata milioni 100 dola sawa na bilioni 230, lakini na benki yetu ikaweka tayari tena bilioni 230 nyingine ambazo zitakuwa ni bilioni 460. Hii ni program mahususi ya kuwafikia wakulima wa kilimo chakula nchi nzima, mkulima mmoja mmoja, mkulima mkubwa. Lakini uzuri wake ni kutoa elimu ya kilimo cha kisasa, kuwawezesha kwenye tija, kwenye faa tija ili kuongeza thamani ya mazao yao, lakini kuwafundisha elimu bora. Sasa haya yote yatafanyika mwaka huu na kuendelea ili benki yetu iweze kufanya kazi nzuri. Jambo lingine kubwa ambalo na msingi, unapokuwa na benki kubwa kama hii, unapoendelea kutanua maso yako, you have to remain sustainable and strong. Your foundation must always be stronger. Najivunia kwamba mifumo yetu iko imara sana. Mheshimiwa Masuka, nadhani iko around hapa, hawezi kukosa kwenye ukumbi huu Masuka. Mkurugenzi wetu na timu yake nzima ya ICT wanafanya kazi kubwa nzuri sana. Tumeimarisha mfumo wetu ili tutoe huduma nzuri kwa wateja wetu. Tumehakikisha teknolojia yetu ni ya kisasa zaidi, hiyo wateja wetu wapate huduma nana na kasi hiyo hiyo. Lakini hata dada yangu nakuona pale mwandishi wa habari, hii Desemba umeona huduma ilivyokuwa tamu sana. Watu mmekaa nyumbani mkiendelea kupata huduma zenu kwa njia ya kidijitali bila kupata interruptions. Na hiyo ndio yenyewe CRDB. Kwa hiyo tunawahakishia kwamba huduma zetu leo hii tunawaeleza nini mnastahili, nitagusia kama mteja wetu unastahili nini. Lakini vile vile huu ni mwaka wa mapinduzi sana ya huduma. Ni mwaka wa mapinduzi makubwa ya kihuduma. Na tunategemea wafanyakazi wetu popote walipo katika mataifa yetu nchi nzima, jambo lao la kwanza ni mteja, customer first. Lakini jambo la pili ni ubunifu wa utoaji wa huduma. Ukienda kwenye tawi letu lote, ukitana na mfanyakazi wetu, yeye anapokusikiliza ni kutoa jibu sahihi la tatizo lako. Kama hapati jibu hapo alipo, basi mawasiliano yote yanatakiwa yafanyike ili upate huduma unayostahili. Sasa leo hii tuko na shughuli moja tu tumekusoma. Ni neno moja kubwa sana. Tumekusoma. Nimesema mwanzoni umenisomaje? Ukimwaga kila mtu aliye kwenye ukumbi huu ana sura ya bashasha, sura ya furaha. Na mimi nimeosha wasomo wote. Ndio maana nikasema tumewasoma. Lakini nichukue fursa hii kuomba waandishi wa habari. Nimesema chukueni neno hilo kwa nguvu, ili nyambue kiufasaha nini maana ya tumekusoma. Ukimwambia mtu nimekusoma haitoshi.
CRDB ni benki ya kizalendo na ni benki kubwa nchini. Lakini ni benki ambayo inamilikiwa na Mtanzania mmoja mmoja na mwingine yuko Rungwe, Sumbawanga, Mtwara, Lindi, Nyakatuntu. Kule kote hawa wote ni wamiliki wa benki yetu ya CRDB. Sisi kazi yetu tumesema tumewasoma. Lakini neno kubwa moja kubwa, tungependa kila Mtanzania apate anachostahili. Apate anachostahili ndani ya benki yake ya CRDB. Nini maana kusema upate unachostahili? Kwanza, kila mmoja wetu ndani ya chumba hiki na wanaotusikiliza, unapenda kuwa na amani siku zote. Moja ni amani ya aina gani? Nchi yetu ni nchi ya amani. Lakini you need to have peace of your financial need. Lazima uwe na amani ya mahitaji yako ya kifedha au mahitaji yako ya kihuduma zenye sura taswira hiyo hiyo ya kifedha. Na siku zote tunasema ukitaka kuachana na magonjwa nyemelezi yasiyo kuwa na muhimu, siku zote kuwa na tabasamu, kuwa na furaha. Lazima mteja wetu awe na furaha ya huduma zetu, ya anachokihitaji. Lakini vile vile kile unachokipata kiwe na wepesi na kiwe rahisi kupatikana. Kwa hiyo tunaposema pata unachostahili, maana yake uwe na amani siku zote, uwe mwenye furaha, na huduma zote unazohitaji zipatikane kwa wepesi. Kwa hiyo tunategemea kuanzia leo wateja wetu wote nchini, mahitaji tofauti tofauti, watapata huduma zetu zote wanazohitaji kulingana na mahitaji yao. Wafanyakazi wetu ni wafanyakazi wenye weledi mkubwa nchi nzima. Lakini tunaendelea kuongezea ujuzi zaidi ili wawe wafanyakazi wazuri zaidi. Lakini wafanyakazi wenye usikifu zaidi. Kwa hiyo wateja wetu waendelee kuwatumia kwa hoji zaidi na kwa pamoja zaidi. Lakini pili, sio hilo tu, tutaondolea kero zote ambazo zinawanyima furaha katika utoaji huduma zetu, ili tuhakikishe mnapata huduma zilizo bora, huduma zinazopatikana haraka, huduma zinazopatikana muda wote, lakini huduma inayokufanya mahitaji yako yakamilike. Mfano mwepesi, siku zote Januari ni mwezi mzuri sana. Ni mwezi mzuri sana. Lakini mwezi huu uzuri wake nini? Tumekuwa likizo na familia zetu, watoto wako nyumbani, tunabadilishana mawazo. Wengine wameenda vijijini kuona wazazi wao. Na wamerejea mjini wakijipanga 2022 wafanyeje. Katika nyakati zote hizo matumizi yamekuwa ni marefu yenye uhitaji mwingi. Inawezekana mfuko ukawa umepungua kidogo kulingana na mahitaji yako. Nini maana ya kuwa na CRDB? Kwa wale wafanyakazi wote ambao wako makazini sasa hivi, leo tarehe 3 leo, nadhani wameshaanza kuchukua advance. Usichelewe, tumia simu yako, anza kujiongeza mwenyewe. Sasa advance inaendelea. Wanafunzi wetu wanarejea mashuleni. Boom advance inaendelea. Hao ndio mambo ambayo tunataka tuwasaidie. Lakini vile vile wateja wetu ambao wana mahitaji mbalimbali, mikopo kwa ajili ya kulipa school fees mbalimbali, watafaidika na benki yetu. Lakini jambo lingine kubwa, ni wakati mzuri wa kulipa school fees. Watu wengi wamekuwa wakifanya malipo hayo kwa kwenda kwenye benki branch, kusubiri kwenye foreni. Huna haja tena. Sasa hivi chukua simu yako, fanya miamala ya kulipa school fees bila usumbufu na bila makato yoyote yote. Kwaona imani wakifanya hivyo wataweza kupata huduma nzuri, lakini vile wataweza kupata wanachostahili. Ninafahamu unapokuwa kwenye benki kubwa kama CRDB ambayo imefanya tathmini ya kujua unataka nini, ikasema nimekusoma,
kazi yako kama mteja ni kudeka tu. Wewe deka tu. Ukifika kwenye tawi letu, deka. Unapofika counter, kaa, sikiliza muite officer, mwambie nataka unisikilize mimi. Eh? Ndio maana ya kudeka. Na maofisa wetu kazi yao ni kusikiliza tu kwa sababu wana moja ya filosofia yetu msikilize mteja. Kwa ukiwa ndani ya CRDB usikivu ni jambo moja muhimu sana. Ni washauri wateja wetu kwamba sasa mwaka 2022 umeanza na CRDB imejipanga kukuhudumia lakini siku zote kukupa unachostahili. Nina imani kwa huduma hii tunayoanzisha leo ya kuhakikisha huduma zetu zinafahamika. Kutoa elimu kwa Mtanzania mmoja mmoja nini maana ya huduma za CRDB zitakusaidiaje, Watanzania wengi watafaidika. Hii kampeni tunaifanya itakwenda kwa kasi kubwa kwa kutumia waandishi wa habari nishawaambia kama nyinyi. Mimi na imani kabisa nyinyi ni watu muhimu sana katika kusambaza taarifa. Lakini tutakuwa na influencer wetu wakubwa ambao kupitia katika channel zao watafikisha ujumbe huu kwa Watanzania wengi. Watatusaidia kupata habari ya kutosha. Na tutakuwa na vituo vyetu mbalimbali kwa call center na maeneo mengine kuendelea kukusanya taarifa za wapi tuboreshe ili huduma ziweze kutanyika. Tutaiendesha kwa miezi mitatu ikiwa na kasi kubwa. Ikihakikisha imeambatana na vitu kama vinne. Moja, customer first, mteja kwanza. Mbili, ubunifu. Tatu, utoaji wa huduma ya haraka na ambayo ni huduma stahili kwa mteja ili wateja wetu waweze kufaidika na huduma zetu. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnanisikiliza, wafanyakazi wenzangu, ahadi hii ni kubwa sana kwa Watanzania. Lakini sisi kama benki ya CRDB siku zote tunasema tuko tayari. Tumejipanga kutoa huduma nzuri. Niwaombe kwa mara nyingine waandishi wa habari. Niombe kwa mara nyingine mtusaidie sana sana kusambaza ujumbe huu kwa Tanzania. Tajitahidi vile vile kusambaza taarifa hii kadri iwezekanavyo kupitia mitandao yote au chaneli zote muhimu. Toa elimu kwa Tanzania ili Watanzania wapate elimu bora ya fedha. Na nimewaambia kwamba leo hii tumefungua ukurasa wa taarifa njema tu. Ukija wiki ijayo utapata taarifa nyingine nzito njema haijawahi kutokea kwenye industry ya banking kuwafikia Tanzania ili wahakikishe wanapata huduma nzuri. Wanapata huduma nzuri. Lakini tuendelea kujenga benki yetu kuwa imara na kuwafikia Watanzania walipo. Filosofi hii tunayolonji leo iko hivi hivi nchini Burundi na wenyewe wanapata hiki hiki, na wana DRC watapata sawa na huduma hizi mwaka huu karibuni tunapofungua benki yetu nchini DRC. Kwa haya machache ambayo nimeyasema leo, naomba wafanyakazi wenzangu popote pale walipo kuhakikisha tutatoa huduma ya daraja la kwanza, huduma bora, lakini tunakuwa sikivu sana kusikiliza mahitaji ya wateja. Tunahakikisha tunakusanya mahitaji yao na kuyafikia sehemu sahihi na kufuatilia kuhakikisha huduma zao wanazipata kama walivyoziomba. Ahadi yetu kwa Watanzania ni huduma bora ya kisasa yenye kasi ya ziada, lakini vile vile kufanya sura zenu ziwe zenye tabasamu. Tunasema tumesha kusoma na nimesha wasoma, niko tayari kuwapa mnachostahili huduma nzuri ndani ya benki yetu ya CRDB. Ulipo? Ulipo?
Asante sana. Asante, asante mkurugenzi mtendaji. Naomba tumpigie makofi mengi mengi. Tuendelee kumpigia makofi mpaka atakapofika sehemu anayokaa. Anasema, tumeisha kusoma, tunakuletea unachostahili. Hivyo mteja wetu endelea kudeka. Tunazungumzia kumweka mteja kwanza, ubunifu wa kutoa huduma, utoaji huduma wa haraka tena kwa ubunifu. Tuendelee kumpigia makofi mengi mpaka pale atakapofika kwenye eneo lake la kukaa. Ametuambia tudeke na sisi tumdekeze. Asanteni sana. Ninaomba tukae. Sasa basi, huu ndio wakati wa kufanya lile jambo letu. Ninaomba timu ya marketing tuwe tayari kwa launch. Unachostahili ni kusikilizwa. Ndio maana tupo tayari kukudumia muda wote masaa 24. Unachostahili ni amani. Ndio maana tumeboresha sim banking ili uweze kufanya miamala popote. Unachostahili ni urahisi. Ndio maana CRDB tuna zaidi ya mawakala 10,000 nchi nzima na urahisi wa malipo kupitia lipa namba. CRDB Bank inaboresha huduma zake kwa sababu unachohitaji ni huduma bora kila siku, muda wote, popote ulipo. Unachohitaji ni benki yenye misingi imara inayosikiliza na kuelewa unachohitaji. Unachostahili ni CRDB Bank. Makofi mengi mengi. Wanatatu wachanga woto nazo pita. Nachotaka napata na inabro nipati ya siwezi kutoka. Ila niboreshe ya maisha kamwe siye ni popote. Furaha, amani, ubora usio kifani. CRDB Bank, tunakusikiliza. Makofi mengi mengi kwa launch nzuri na jambo zuri tuliloliona leo. Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimeundwa. Na leo mbele yetu tunaye mbunifu na mtekelezaji wa jambo hili. Naomba tumpigie makofi mpaka atakapofika hapa meneja wetu wa masoko, dada yetu Jocelyn Kamhanda. Karibu. Wanayo majibu tena, wanatupa mahitaji tuliyokosa kikamilifu. Makofi hayatoshi. Wanatatu wa changamoto nazopita. Kumbuke sisi ndio marais. Na inavyonipatia siwezi kutoka. Ila niboreshe ya maisha kamwe siendi popote. Asanteni sana. Kwanza kabisa dada Tuli aliuliza mwanzo, chapa ya CRDB ingekuwa ni mwanadamu angekuwaje, si ndio? Angekuwa ni mwanadamu mwenye shukrani. Mimi ni CRDB Bank na niko hapa kwa ajili ya kushukuru. Asante. Mkurugenzi ameongelea amani, furaha na wepesi. Nikiona hapa nimefurahi sana. Najisikia mwepesi na nina amani kwa sababu najua tulichokifanya leo mtatusaidia kukipeleka sokoni. Niko kwa ajili ya kushukuru. Ningeomba kwanza kuwashukuru wale wateja wetu na ambao si wateja wetu ambao wamejiunga online kutufuatilia. Sijapata numbers lakini najua wako wengi sana na tumeshaanza kupata comments nzuri sana. Kwa wale fans wetu ambao wako online tunawashukuru sana kwa kujiunga na sisi. Mnaotuona hapa ni chembe tu ya wafanyakazi wa CRDB, ni wachache. Tuko wengi na wote tunafuatilia na kutekeleza kile ambacho mkurugenzi wetu amesema kuhakikisha kile unachokistahili utakipata. Ningeomba pia kushukuru wateja wetu. Imeongelea utafiti,
mkurugenzi wa mawasiliano ameongelea kwamba tulichokifanya leo kimetokana na utafiti na mkurugenzi pia amenyambua vizuri zaidi. Haya ni maoni ambayo mmetupa wateja na ambao pia sio wateja wetu. Kwa hiyo tunaomba tu kusema kwamba maoni yenu tumeyafanyia kazi na tutahakikisha kile unachokistahili ndio utakachokipata kila unapokuja kwenye benki yetu ama unapotumia huduma zetu unapokuwa nyumbani. Pia ningependa kuwashukuru watu wa waandishi wa habari mlioko hapa, wapiga picha, influencers wetu, kwa sababu tunaamini wenyewe hatuwezi bila nyie. Mmetufikisha hapa tulipo kwa kuhakikisha kwamba taarifa tunazozitoa zinawafikia wateja wetu. Tunawashukuru sana. Lakini wenzetu ambao huku ndani marketing, hatuwezi kufanya kila kitu wenyewe. Tumepata support kubwa sana kutoka kwenye timu ya Tuli, timu ya DCA. Tunawashukuru sana kwa kutuongoza na hii launch mpaka tumefikia hapa. Pia ningependa kuwashukuru timu ya marketing, marketing rockstars, you are happy. Yes, we did it. Nawashukuru sana. Nadhani kwenye kila kitu kuwa na vision ni kitu kimoja, kupokea maoni ya wateja ni kitu cha pili, lakini cha tatu ambacho ni kikubwa sana ni jinsi gani tunakipeleka sokoni. Nadhani mtakubaliana na mimi kwa kazi iliyofanyika tumeweza kufikisha ujumbe kwa wateja wetu, lakini pia inaonyesha ni jinsi gani tunawasikiliza. Customer experience team kwa kushare maoni ya wateja kutoka online, pia kutokea contact center, lakini pia matawi. Tuko hapa na branch managers wetu wa kanda ya Dar, namuona Kabadru pale. Tunawashukuru sana kwa kuja na kuweza kusikiliza kile ambacho kimeandaliwa leo, na timu mbalimbali kama procurement, ICT, kutufanya tuweze kukaa hapa na kuringa na kutoa ahadi. Manake bila mitambo ambayo inafanya kazi kwa kweli ni ngumu kutoa ahadi, lakini leo tumeweza kutoa ahadi ya kwamba mteja anachokistahili tutakifanya, kwa sababu tunaamini kabisa tuna timu kubwa sana iko nyuma yetu inatusaidia kufanya kazi. Team za business, DRB team, tunawashukuru sana kwa ubunifu wenu wa bidhaa na huduma kwa wateja, kwa sababu bila bidhaa na huduma tutakuwa hatuna cha kuuza. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini mwisho kabisa ningetaka tu kusema kwamba tumesoma, tutaendelea kuwasoma, na mnachostahili ni amani, wepesi na furaha. Naomba tu niishie hapo, lakini kwa wale wateja ambao wako online, tungeomba waanze kutumia hashtag alama ya reli unachostahili. Tuambie ni kitu gani unachostahili, kwa sababu matakwa ya wateja yanabadilika kila siku. Kwa hapa sio mwisho ndo tumeanza. Tuambie unachostahili na sisi tuko hapa kukusikiliza. Asanteni sana. Asante sana Jocelyn, na sisi tumekusoma. Asante sana. Nitaomba nitoe nafasi kwa waandishi wa habari kama kuna maswali kabla sijaenda kwenye zoezi linalofuatia. Utasema jina lako, chombo unachotokea, utatupa swali lako. Nafikiri na sisi tumewasoma. Ah, unataka mic? Nilifikiri ndo maswali yameisha. Ninatumaini CCO una peni na karatasi. CCO peni na karatasi kaka. Habari asubuhi. Mimi naitwa Peter Shadrack, natokea Channel 10. Swali langu ni kwamba uimara wa benki nadhani hutokana na amana za wateja. Sasa kwa CRDB labda ningeuliza kwamba hali ya amana za wateja ikoje, na ukilinganisha na benki zingine nafasi ya CRDB iko katika kiwango gani? Asante. Asante sana Peter kutoka Channel 10. Influencers, na nyinyi mnaweza ruksa kuuliza maswali ili mnapoenda kuwakilisha mwe mmepata clarification. Sasa pale nina maafisa wawili na inazungumzia amana, ni mpelekeo wa biashara, ni mpelekeo wa fedha. Nimesikia minongono. Dr. Witz, karibu. Naomba mumpe mic. Acha ni mjibu tu, makadhani itakuwa vizuri akipata jibu hili kutoka kwenye kiti kabisa. Kwanza niseme tu kwamba benki ya CRDB sio benki nara tu,
ndo benki kubwa nchini kuliko benki zote unazozijua. Akwani. Kwa sababu ulitaka kujua position tumekaaje. Lakini naposema benki kubwa simaanishi ukubwa wa majengo. Inamaanisha ukubwa wa balance sheet ya benki. Lakini amana za wateja sasa hivi ni 6.2 trillion. Au unasema trilioni kwa Kiswahili chepesi. 6.2 ndo nyingi kuliko benki zingine. Na ndo maana tukasema tumetumia nafasi ile kutoa shukrani kubwa kwa wateja wetu kwa imani kubwa, kwa kutuamini kwamba tunaenda kuhudumia, lakini kutuamini weka maana zao. Na tukasema tumejiandaa kuhudumia zaidi hata wale ambao hawajaweka waweze kuweka benki yetu. Kwa na imani kwamba kampeni tulianza leo sio kampeni tu, nia yetu ni kumfikia Mtanzania mmoja mmoja, kumpa anachostahili. Nitoe mfano mwepesi. Unapoenda kwenye chuo kikuu, mahitaji ya wanafunzi sio mikopo ya kujenga nyumba. Wanataka sustainability, wasome shule wakiwa na peace of mind. Wakati wanasubiri boom lao kutoka kule kwenye loan board, wakiwa wametulia wakisoma masomo yao. Ndio maana tuko hapa boom advance. Wajikopeshe tu taratibu. Hiyo ni kujaribu kuelezea changamoto moja inamkabili mwanafunzi. Lakini nimesema kwa mfanyakazi au mfanyabiashara aliyoko Kariakoo anataka kuongeza mtaji dukani, tumeandaa mikopo ya hiyo. Nikasema mpeleka chakula SGR kuku au mayai ana kamkataba, tumeandaa mikopo hiyo. Wafanyakazi wa serikali ambao wamerejea makazini leo si Jumatatu bwana, wengi wameanza kazi na wametoka safari, wasiwe na tabu. Sasa advance itumike kusustain wakisubiri tarehe 22 ya kulipwa mshahara au ngapi, lakini vile wajikopeshe mikopo yetu ya kawaida ya wafanyakazi kulipa school fees za watoto wao. Hiyo ndo benki ya CRDB. Asante. Asante sana mkurugenzi mtendaji. Kwa kweli tumekusoma. Ninaomba tu blink the screen ili niweze kufuata zoezi linalofuata. Naomba ile screen ambayo ni static. Okay. Asante sana. Sasa kwa kuwa Jocelyn amekuja na kampeni ya kwamba tumeshakusoma na sisi wote tunataka tuanze mwaka mpya tukiwa na alama, zoezi letu litakalofuatia sasa hivi litakuwa ni zoezi la picha. Nitahakikisha kwamba kila mmoja anakuwa kwenye sehemu ya picha hizi. Nitaomba picha ya kwanza, niombe viongozi wangu kuanzia kwa Msiba mpaka kwa CFO, karibuni kwa picha ya kwanza. Ningepata ile screen yenye wanatatu wa changamoto nazopita. Ninachotaka napata na inavyonipatia siwezi kutoka. Inaniboresha ya maisha kamwe siendi popote. CRDB Bank, tunakusikiliza. Wanayo majibu tena, wanatupa mahitaji tuliokosa. Kikamilifu tena, wanatatu wa changamoto nazopita. Ninachotaka napata na inavyonipatia siwezi kutoka. Ninaomba the Rockstars marketing team, viongozi naomba msoge mbele ili ile team ya Rockstars ya marketing waweze kuja kuwa join kwa picha ya pamoja.
Jocelyn, naomba msoge mbele Rockstars waje waingie. Wakati huo ninaomba branch managers mjiandae. Wanatupa mahitaji tuliokosa kikamilifu tena wanatatua changamoto nazopita ninachotaka napata na inavyonipatia siwezi kutoka ila niboreshe ya maisha. Kuna watu wanaomba kura hapo, tumewaita kwa ajili ya picha sio kwa kampeni. Tunaomba sana hii ni picha yenu ya kumbukumbu. Wakati huo Eastern Zone mngekuwa mmeshaanza kutoka kwenye viti Eastern Zone. CRDB Bank tunakusikiliza. Jocelyn ni huonekani kwenye picha, kuna mtu kakuziba. Eastern Zone tutajigawa mara mbili, msimame hapo hapo mlipofika. Nisimame pembeni ili niweze kuagawa mara mbili. Rockstars, you are not smiling. Today is your day. Cheers. Cheers. Unachostahili ni? Unachostahili ni? Tunakusikiliza. Cha mwisho, unachostahili ni? Tabasamu. Asante sana the Rockstars. Naomba Eastern Zone mtaenda watu kumi mnajihesabu, tunaanza upande wa Mwachacha. Mnaenda watu kumi mnajihesabu wenyewe, watu kumi mkimaliza mnatokea upande wa pili, watu kumi mnajihesabu nyinyi wenyewe. Watu kumi Eastern Zone, watu kumi. Na hii picha, hizi picha mnazopiga ni deni. Hizi picha sio bure. Jocelyn utaniambia matokeo. Mbona watoto mnaogopa kwenda kupanda ule wa MD? Dr. Wisi wanaogopa kupita hapo, wanaogopa KPI hapo. Tusogee hivi, tusogee hivi. Watoto wanaogopa upande huu. Wote. Neluike, kwa nini unajificha nyuma ya Dr. Wisi? Neluike uonekani hapo. Jamani tusogee kidogo, tusogee kidogo. Kuna mtu amengangania hapo kwako MB, labda ungempa nafasi. Nimeshindwa ni watu kumi. Huyo nimemshindwa. Okay. Unachostahili ni? Unachostahili ni? Asanteni sana grupu la kwanza. Naomba nimalizie grupu hii iliyoko hapa. Unajua mkiwa wastaarabu mnapata bahati, mnakuwa pekee. Naomba tutokee upande ule. Samani, naomba utokee upande ule. Naomba tutokee upande ule. Okay. Sasa nyie mnaokuja tusemi tena tabasamu. Kwa nini mnamkimbia Jocelyn? Jocelyn uje upande huu. Jocelyn njoo upande huu. Ili watu wote. Sasa tusogeni hivi. Inatakiwa MD akae center. MD yuko sawa? Aya. Okay. George, naomba uende upande ule. Okay. Aya, na nyie mwe na ya kwenu. Unachostahili ni? Unachostahili ni? Unachostahili ni? Hatujawasikia. Asanteni sana. Nyinyi naomba mrudi upande huu wa kulia. Ninaomba watu kumi mjihesabu, watu kumi. CRDB Bank. Watu kumi nakusikiliza. Ukifika wa kumi wa nani? No, naomba muwe mnasimama watu kumi tu. Almasi sio kama umezidi. Lakini kwa sababu wewe ni gwiji tuendelee tu. Sasa kwenye picha sijui ataonekana, itabidi uje huku. Njoo kwa Jocelyn. Naomba tusiondoke wote, tunapata picha jamani, eh? Tusiondoke, kumbukumbu. Okay? Unachostahili ni? Asanteni sana.
Naomba tuje wengine. Nafikiri nyinyi group la mwisho mnatosha. Naomba mpitie upande huu wa Jocelyn huku huku ili wale waweze kuingia. Okay, asanteni. Karibuni. Wakati huo naomba mahead wote mjiandae. Mahead wote naomba mwanze kushuka chini. Wamekimbia. Nilikuwa nimemwona Mwamfagasi au machongo na matatizo. Okay? Mahedi wote naomba mshuke chini. Asanteni sana. Naomba mwende upande huu ili mahedi. Asanteni sana. Mmefaidi. Upande huu jamani. Haya. Mwamfagasi na timu yako. Mbona kuna mahedi niliwaona? Msiba hii haina uhusiano wote na budget. Yaani hii ni picha tu. Hii ni picha tu. CRDB Bank tunakusikiliza. Haya. Jamani, toy sijui itakuwaje sasa. Unachostahili ni? Unachostahili ni? Kudeka, hawa nimewaelewa. Haya, sasa naanza. Naomba meza 9 na 11th floor kama mpo. Meza 9 na 11th floor. Nimefanya makusudi kwa sababu najua hamuonanagi. Meza 9 na 11th floor. Ni wafanya kazi, wa meza 9 tu na gorofa ya 11 kama wapo. Wakati huo gorofa ya kwanza na ya 10 wanajiandaa. Nitaomba waingie 10-10. Mnajihesabu. Kishaona wamefika watu 10, wewe unasimama ulipo. Meza 9 wako wengi. Kwani boma ulikuwa wapi? MD naomba nipige ajua. Naomba wote mrudi kwanza, abaki boma peke yake. Naomba wote mrudi kwanza. Mrudi. Samahani sana. Naomba mrudi kwanza. Hii ni deni. Haya. Naomba boma akimaliza hapo tunampa mic. Okay. CRDB Bank. Nani ana maiki nyingine? Adhabu ya boma ya kujificha kwenye picha kwanza. Nataka aniambie tunachostahili mimi nikiwa kama mteja. Boma tunachostahili ni amani. Hii picha naenda kuiuza. Okay. Sasa naomba msoge mbele kidogo viongozi na boma unabaki hapo hapo. Kwa sababu hichi tunachostahili wewe ndio unahakikisha tunakipata. Ninaomba watu 10 wa meza 9, watu 10 mnajihesabu wenyewe. Okay. Twende haraka haraka kidogo. Na yule pale tumepata, twende haraka haraka tumalizie ili twende wengine mnaenda upande wa pili. Mtaniambia kama tayari kaka uonekani. Tumsubiri. Okay. Asanteni group la kwanza. Naomba tuondokee upande huku. Nahitaji naomba tupite huku. Naomba tupite huku ili niwaingize watu 10 kutoka on that side. Naomba watu 10 kutoka on that side. Watu wa meza 9 ni muhimu sana hawa. Watu 10, watu 10. Influencers naomba msiondoke, mna picha yenu special. Naomba watu 10 nye mlipoishia, twende haraka kidogo. Influencers wanasema news zinachelewa. Twende haraka kidogo. Bado watu wana move. Okay. CRDB Bank. Tunakusikiliza. Tunaomba muangalie kamera Farida na Boma. Tunashukuru sana.
naomba muondokee upande ule, naomba watu 10 kutoka on this side. Nafikiri yeah. Nyie wote mnaenea. Twendeni wote chap chap. MD amesema wateja wanachostahili ni huduma ya haraka, na mimi ninachostahili ni picha za haraka. Rema Shambwe, sijui kwa nini unajificha. Tuendelee upande huu. Ninaomba kipekee, naomba nikutoe. Naomba nikutoe. Njoo ingie hapa kwa sababu hapa. Kule warefu sana hauonekani. Okay. Tuangalie kamera ile pale. Asanteni sana, tupite upande huu alioko Jocelyn. Ninaomba grupu ya mwisho pale. Karibuni. Nye ni meza 9 au tumevuka floor nyingine? Meza 9 mko wengi. Wakati huo naomba first floor na 10th floor. First floor na 10th floor kama wapo. CRDB Bank tunakusikiliza. Kwani watu wa strategy mko floor ya ngapi? Ya 10. Si ndio nimewaita floor ya 10. Floor ya kwanza na floor ya 10 naomba mshuke karibu picha inayokuja. Floor ya kwanza na ya 10, wakati huo floor ya 2 na ya 9 wanajiandaa. Asanteni sana, naomba watu wa strategy mlioko muingie, kila mtu na bahati yake. Kama una uko hapa na hujapata picha, naomba ushuke. Kama uko hapa na hujapata picha, naomba ushuke. CRDB Bank tunakusikiliza. Okay. Kama uko hapa hujapata picha, naomba usogee hapa karibu. Okay. Asanteni sana. Mpozi hapo hapo. Asanteni. Asanteni sana. Nyinyi pozini kwanza hapo hapo wakati mnajiandaa na wengine. Masele, nilikuona muda mrefu ulipozi, kwa hiyo nasubiri. Naomba influencers mje. Influencers naomba mje. Nyinyi subirini hapo hapo. Influencers naomba mje. Karibuni sana. Asanteni kwa kuja. Tunaomba mkatusaidie kusambaza habari hizi. Naomba tuangalie kamera. Huyu influencer aliyevaa suruali ya blue mrefu sana. Sijasema uhame. Nilikuwa na mimi na kudescribe kama tulivyokuwa tunadescribe benki ya CRDB. CRDB ni mpole. CRDB ni msikivu. CRDB anashukuru. Influencers wetu asanteni sana. Naomba tuendelee na picha, Masele na kampuni. Naomba tuje tumalizie picha yenu ya mwisho. Watu wote mliosimama huko ambao mjapata picha, mnamfuata dada kwa nyuma. Nafikiri nyinyi picha yenu hiyo inajitosheleza. Hatuhitaji kuwagawa. Asanteni sana. Twendeni upande ule wa pili, kuna nafasi. Hizi picha ni kwa hisani ya Boma. Boma atalipia picha ya mwisho. Ninaomba niwashukuru sana. Mkurugenzi mtendaji, tunakushukuru kwa muda wako na asante sana. Tuwapigie makofi timu ya marketing. Na mimi sija CRDB Bank tunakusikiliza. Heri ya mwaka mpya Boma. Jamani, asanteni, asanteni sana. Tunawatakia mwaka mpya. Sasa tupeleke
wateja wetu wanachokistahili. MD kasema tudeke, kwa hiyo naleta naleta invoice ya kudeka. CRDB Bank, tunakusikiliza. Majibu tena, wanatupa mahitaji tuliokosa. Kikamilifu tena, wanatatua changamoto nazopita. Nachotaka napata na inavyonipatia siwezi kutoka. Inaniboreshea maisha, kamwe siendi popote. CRDB Bank, tunakusikiliza. Majibu tena, wanatupa mahitaji tuliokosa. Kikamilifu tena, wanatatua changamoto nazopita. Nachotaka napata na inavyonipatia siwezi kutoka. Inaniboreshea maisha, kamwe siendi popote. CRDB Bank, tunakusikiliza. Majibu tena, wanatupa mahitaji tuliokosa. Kikamilifu tena, wanatatua changamoto nazopita. Nachotaka napata na inavyonipatia siwezi kutoka. Inaniboreshea maisha, kamwe siendi popote. CRDB Bank, tunakusikiliza. Majibu tena, wanatupa mahitaji tuliokosa. Kikamilifu tena, wanatatua changamoto nazopita. Nachotaka napata na inavyonipatia.